Mwanamke mwenzangu ambaye ametoka hapa anajichanganya. Anataka sava ifunguliwe, tena anasema kwamba sava hatuwezi manage sava. Hiyo ni uongo wa hali ya juu. Yeye anataka wale bishop ambao wakora kama wale ambao wanafuata rundi ana wadanganya naye huko nje. Sio sisi. Nataka kusema hivi, mimi kwa majani AK-47 mjukuu wa bunduki ndio mimi. Iwapo baba hataki kukua rais, atuambie mapema hiyo nafasi yake tumpe baba wewe na ledama. Hatuwezi bembelezana na William Ruto. Mambo ya tume sijui ya ule mwenda zake Kofi Annan, hatuwa kijina ya Kofi Annan hapa Kenya. Kofi Annan alitusaidia na mimi. Ilileta kiraka mara ile Odinga alikuwa analia kwa hiyo serikali ya Musumkadi. Si baba alikuwa analia mara hajapewa carpet, hajapewa choo. Hatutaki vitu kama hivyo ulimbona Odinga baba. Kuwa rais. Tuko na option moja, option mbili, ya pili rais. Ya tatu rais. Ya nne ya mwisho rais. Hakuna zaidi ya hiyo. Mimi kama kijana hakuna zaidi, na kama umeogopa kaa current tuandamane hadi vile mtu atoke. Hatutoki njia ingine. Hiyo pusi ya hali ya juu tuwezi. Mtu anasema kwamba ati sava tuwezi nunua sava. Tunanunua sava tuko na, ndio maana jaji anakuambia fungua sava. My friends, mimi kama vijana. Wajana yule mbika tangatange. Amebaki na siku tatu kama ni mingi. Kama Sunday jioni atajua kama tunarudi kwa barabara turudi na condition. Hii usikutoe wasiwasi ya kwamba tunataka kuandisha. Andisha kakuna. Hata ufanya naandisha kwa Raila Odinga katikati ya bahari. Watarudi tu hata njikavu na watatukutana na sisi hapa. Haitafanyika. Na tutalao. Hii mambo ya conmanship ya siasa, mwingine akae kakanda hapo umie. Wote na mimi tunaumia wote. Kama nataka ndio natakona atakosa handshake na tukose rais. Tukue bro. Hatuwezi ati Raila Odinga kuwe kona, pike kona kwa atakuwa rai ya kuwe prime minister hapa Kenya. Na sisi tununua yoga kama tunalia. Iwezekane utakosa hadi hiyo prime minister kama hii ndio nataka. Lazima kuwe rais round hii, upende usipende baba. Lazima. Raundi. Ah, lazima unakuwa rais baba, upende usipende utakuwa rais. Upende usipende utakuwa rais. Lakini mambo ya nchi kikuwa prime minister uwezi. Na ukui round hiyo prime minister. Wa utakuwa. Ah, utakuwa. Kama utaki president potelea mbali. Hii hatuwezi alao sisi kama wa Kenya. Wale kwa siku ambayo tunaenda kupiga kura uliona ballot paper ya prime minister. Uliona wapi? Uliona? Na uliona ballot paper ya handshake? Hakuna. Uliona? Hakuna. Raila Odinga anasema kuwa president napenda sipende. Kabisa. Lazima. Hatuwezi kuwa mjadala tunaongea juu ya William Ruto. Mimi sitambui William Ruto. Natambua Raila Odinga. Kama atakuwa kuwa president apatelea mbali, Martha Karua achukue hiyo usukani. Hatuwezi. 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 Kama baba ameomba kukua rais ya kingi, awache Martha Karua kuwa president. Hiyo haiwezekani. Waambi baba, ukui. Prime Minister, ukui rais. Kama tuko hapa, ukui baba. Ukui. Na ufanye andishe kwa William Ruto. Lazima ukue rais. Kwa njia yote. Lazima ukue, lazima utakuwa rais, upende usipende baba. Utakuwa. Hiyo utakuwa raundi. Lazima. Ni lazima ukue rais hapa kai. Lazima. Lazima. Hata kama watu watakufa ubaki peke yako, utabaki rais ya inji kavu. Lazima. AK-47 utatolewa. Hiyo uwezekani. Iwezekani. Alikana mara niandishe. Hakuna andishake. No. Na ukishindwa kukua rais, atuende uchaguzi 2027. So uchague. Tunaanza maandamano hadi 2027, hadi 2032, wakati bado atasimama rais na wanadama. Tutaacha kuandamana. Hatuwezi hii, sisi kama vijana, ati mimi ni gharama kwa, nikuwa na gharama ya karo ya shule, gharama ya maisha, gharama ya kodi. Alafu wewe pia kuwa apige kona hata aende fanya handshake na wakora wenzake. Ah, baba lazima kuwe rais. Hiyo iwezekani baba. Raundiwe. Ah, raundi. Ah, kuna. Lazima. Lazima. Na ukiogopa utakula Biblia Karen, tatukubali kupeleka State House. Kama unaogopa kwenda kwa uwanja, kula kwa nyumba yako, tuandamane hadi State House. Kuwe rais. Na kama Ruto alikushinda, unajua Ruto alikushinda. Achana Ruto kuwe rais. Na kama unaamini tuko na 8.1 baba lazima. On Monday jianda, lazima ukule Biblia. Hata kama juu ya gari utakula Biblia kwa rali na tuende. Hii hakuna option nyingine. Hii hakuna. Hii mambo ya kora hii. Raundi hakuna baba. Hii akanyaga. Ah, hakuna. So mimi vijana nakwambia hivi. Hatutaki handshake.
baba jue. Na baba wino katika hiyo panel, ambia jamaa tufungulie server, hakuna kitu kingine. Wakuja asubuhi server, saa 7 server, saa 8 usiku server. Anytime wakipiga hata simu server. Watufungulie server. Tunataka kujua ni nani alishinda. Hiyo ndio haja yangu. Haja yangu nijue ni nani alishinda. 27 tulikuwa na hiyo kora. Na hiyo tume baba kina baba wanasema hapa, tume sijui kufanya nini. 2013 amerudi, amenyang'anywa. 17 Maraga anasema funguliwe, akapika kona kataa tena kurudi chaguzi. 2022 pia tunaenda chaguzi, amesema pia ameibua. Raundi unakuwa rais kwanza, raundi umetuambia ile kora uko nayo unakuwa rais, unakuwa na hiyo uwezi. Haya, raundi lazima. Haya, raundi lazima. Haya, raundi lazima. Raundi lazima. Haya, lazima. Si amesema kura yake ni 8.1 ya William ni 5.9, lazima kuwa rais, lazima. Hakuna option nyingine, hakuna option, hakuna. Rudia hiyo. Lazima ametuambia akona 8.1, William akona 5.9. Tangu akusimame president tangu 2007 hadi 2017 hajawahi tuambia kura yake, lakini amefanya makosa, ametuambia akona 8.1, William akona 5.9, lazima kuwa rais. Hata kama juu ya gari atakula Biblia juu ya gari, malipoori kimepatana, baba anakula Biblia. So ukienda maandamano wewe baba Biblia kwa mfuko kwanza, lazima lazima. Yapo sasa. Wachana William Ruto, kuna mtu anadanganya William Ruto. Paul Kagame na huyu jamaa anaitwa Museveni. Mafikiri amejaona vita hapa Kenya. Nafikiri mnatujaribu na banki mbichi. Ambayo jakauka. Mnatujaribu na banki mbichi. Na tutaivuta kama iko mbichi hivyo. Ndio ujue kwanza banki inawaka ikuwe mbichi kwa imekauka. Mnatujaribu. Hii Kenya kura wazungu watakuja kurekebisha matanini makosa yetu. Ni sisi kwa sisi. Wacha tukufane kila mtu akufe. Baba baki peke yake na kuwa president. Ya tutaki. Na kama William Ruto alishinda, abaki kwa hapo akuwe president. Aisha aje Kenya kitaka. Hatutaki mambo yote. Kwani wazungu walikuwa wamechagua mtu hapa Kenya? Mshungani alikuwa rais. Niliona senator mmoja alikuja hapa, alikuwa rais hapa Kenya ama alisimama. Ungepiga kura alikuwa. So, ukishona ambaye ninawaambia wa Kenya, on Monday barabara. On Monday barabara. Na tafadhali usisahau Biblia, hata wewe ni kidogo weka kwa mfuko. Lazima kule Biblia.